na kuna baadhi ya maneno imenikasirisha sana, na sio vizuri. Mimi nataka niambie Mbadi, ujumbe yangu, meseji yangu iendee Mbadi wenye meseji yako ulituma jana, hata pia mimi na kutumia meseji. Na usikize mzuri, usikize mzuri kwa nini nimeongea. Mbadi uko kwa ODM, na nimeona kuna baadhi ya viongozi ODM wewe uheshimu. Kitu ya kwanza lazima uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka, hiyo ndio kitu ya kwanza. Heshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu gani nasema uheshimu Stephen Kalonzo Musyoka? Kalonzo ameleta kura kwa Azimio yenye wewe huwezi leta, yenye bibi yako hawezi leta, yenye watoto wako hawezi leta. Kura ya Nyanza hiyo inakuanga block, hiyo ni ya Raila Odinga. Usitudanganye ati wewe uliongelezwa watu wa Nyanza ukapigia Raila Odinga kura. Kura ya Nyanza, watu wetu wa Nyanza, hiyo tunajuanga Raila Odinga ndio kinara wa Nyanza. Kwa hivyo ile kitu amesema wanafata. Kalonzo Musyoka ameleta kura mingi. Kando na hiyo kura, amesupport Raila mara tatu. Hiyo ni 15 years. Heshimu Kalonzo Musyoka. Heshimu Kalonzo Musyoka. Sitaki nikutukane, kwa sababu nikikutukane itakuwa mbaya sana. Nimekuonya, nimekutumia message. Kama uwezi heshimu Kalonzo Musyoka, nitapambana na wewe kwa hii bunge. Na mimi nilitangaza juzi, mwenye ataongelea Kalonzo vibaya, kwa sababu nimeona yale maneno Kalonzo amefanyia Azimio, sio ya kwamba Kalonzo amenipea pesa wenye watu wengine wamezoea. Sijai kutane na Kalonzo, lakini Kalonzo amesimama na Raila 15 years. Pea heshima. Pea Kalonzo heshima. Tusije tukadhalilisha Kalonzo Musyoka na amesupport Raila mara tatu. Mbadi, hautaki Kalonzo. Hautaki Babu Owino. Hautaki sijui nani. Unataka nani? Wewe unataka nani? Mpaka hautaki Sifuna. Stupid wewe Mbadi. Wacha ni mtusi juu jamani mjinga. Wewe unataka nani wewe kwa Azimio? Kwanza Babu Owino sio classmate yako. Go and search your classmate. Kule ushago. Wewe kwanza nominated MP. Babu Owino amechaguliwa. Amekaa kwa hiyo kiti na matako mbili, amechaguliwa. Wewe Raila amekuonea huruma. Takataka ya mtu unakuja kuambia Babu Owino nini wewe? Una address Babu Owino kama nani? Useless. Babu Owino amekuwa kwa maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Chokora. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Mbadi? Babu Owino tumemwona kwa maandamano. Huyo Orengo unakosoa, tumemwona maandamano. Wewe ulikuwa wapi? Mbadi. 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 Wewe Mbadi wewe. Mbadi. Sitaki nikutukane, lakini kesho nikisikia, nikisikia umeguza Babu Owino, Mbadi, hapa constituency hapa Embakasi, Babu Owino ndio kusema. Na Kenya mzima, sisi hata hatutaki Babu aende governor, tunataka aende president, kwa sababu ya kiti iko vacant. Yes. Kiti ya president iko vacant. Wewe Mbadi mwenye hata kondoo Yesu kupigia kura, kondoo, wewe ni mtu aina gani? Kama wewe ni mwanaume, umekuwa MP 15 years, umefanya nini kwako? Wana Mbadi, don't be a useless and don't be a stupid. Be a human man bwana. Wewe. Wewe ni bwana. Be a human. Be a human man. Bunge oye. Mimi nataka niambie Mbadi, lazima heshimu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ako na chama yake, na chama ya Wiper iko na magavana, na iko na MP, na iko na MCA, na iko na senator, na iko na ma women rep. Mbadi, wewe chama yako ni iko na nani?
Bwana, chama ya ODM si ya Mbadi. Chama ya ODM ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio kusema kwa ODM. Akiamua leo wabunge waende wote nyumbani, anafukuza. Mbadi hata amepewa nominated. Hajachaguliwa. Labda chama yako ni bibi yako kwa nyumba. Na watoto wako. Waje kuonekana na unakosoa wale watu wamekushinda akili. Mtu kama Orengo amekushinda taimusimia. Wakili. Wakati walikuwa anaandika katiba, Mbadi hata mafi yako yuko Ruai. Ilikuwa imefika Ruai. Orengo amekuwa wakati wa Moi. Wewe wakati wa Moi ulikuwa wapi? Orengo amekuwa wakati wa Kibaki, ulikuwa wapi? Orengo ndio wewe amekuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Na ndio huyo wakati wa Ruto. Wewe wakati wa Moi, Mbadi alikuwa Senate 3. Na unakuja kuelekea Orengo. Mheshimu Orengo na mheshimu Senior Kanzo Stephen Kalonzo Musyoka. Period. Hakuna atubembelezani hapo. Ikifika kwa Kalonzo, no bebeleza ring. Hiyo tuna demand. Na kama wewe Mbadi ni mwanaume, kesho. Tomorrow. Kesho. Go and andamana huko kwa street. Wacha kuleta mchezo ati unataka PR. Atunataka Babu Owino amekushinda wewe kwa akili, kimasomo, kimaendeleo, kwa urembo, kwa bibi, kwa watoto. Watoto wa Babu Owino ni warembo, handsome, beautiful. Wewe tujaiona watoto wako. Hatujui kama watoto wako wanakaa kama chura, wanakaa prukenge, hatujui. Hatujui kama wewe ni mwanaume. Unakuja kuongelesha aje kama Babu? Unakuja kuongelesha aje Babu Owino? Babu Owino, Babu Owino ni wa classmate yako. So, mimi naambia Mbadi, hiyo ni onye nimekupea. Na hiyo ni indicator. Na nimekuonya tu kidogo. Nikisikia tena ukiongelea kwa Orengo, nitakutoa kwa nyumba walai. Mimi naitwa Nurokanga. Mimi naitwa, tumefanya mikutano ya Azimio. Mbadi hajaonekana. Ulikuanga wapi? Sasa hii umeona, sasa ati Mbadi Ana sifu Ruto, ati anataka siyesu kwa Ruto. Afadhali hiyo siyesu arudishie Murkomen. Ukipea mtu kama Mbadi siyesu Ruto, utakuwa umekosea. Makosa kubwa. Na sisi kama vijana wa Jakaranda. Vijana oe? Yeah. Vijana oe? Yeah. Vijana ria? Ria. Vijana tibim? Tibim. Tuna demand. Yo sio tafadhali. Tunafanya nini? Tuna demand. Tuna demand sisi kama... Yes. Wakaaji wa Jakaranda, bunge la mwananchi, tukiwa nyuma ya president wa bunge la mwananchi, tunasema ya kwamba baba sasa amejoini serikali. Tunataka baba alete mkati yetu kwa hii bunge. Tunataka Raila Odinga. Baba, leta share zetu hapa, kwa sababu hujaenda bure. Kuna share umepewa. Na hizo share ndio tuna demand. Na tunakuambia life. Wewe tunakujua uendangi.